Mind, to me, I've always said last time nilikuwa hapa niliwaambia mimi ni mwana wa PAG. Nilizaliwa PAG huko nyumbani inaitwa Munyambo wa PAG. Unajua majina iko na maana. Na let me tell you what I told Bishop. Nilifikiria hii kitu. Unakumbuka wakati nilienda na Waisho Shangube kwa harusi huko South Africa, watu wakaanza kutoa majina yao. Sasa watu wakasimama wakasema Nicholas anaoa Benta. Nicholas ni mtoto wa Obusondo. So hawa watu unakumbuka, so wako busy wanasema we family of Obusondo, na mimi na Bishop tunaangaliana na sasa hiyo unatuwekea pilau hapo. Tukaanza kujitakaza, lakini wamejikaza kabisa. Sasa tukauliza host wetu, unajua ile kitu mlikuwa mnaongea, mumetutukana kwa hii harusi yenu, lakini hakuna ubaya. So tukaenda pia na Bishop mahali ingine, tulikuwa na jamaa mwingine Mkenya kutoka huko Meru, akasema naitwa Marete, naye akasimama kwa umati kama hii, anajichoja na jina yake ya Marete. Watoto wanaangalia wazazi, watoto wanaibika, wamama wanaangalia chini, wazee wanamkunja uso hivi. So anashindwa, hawa watu wote kwa nini wanaibikia jina yangu? Host akamwita akamwambia, unajua hiyo jina hata afadhali ungeniuliza kwa kwanza ndio ningekuambia kama utasema unaitwa hivyo ama hapana. Sometimes you need to check out the meaning of your name kabla ujichoche nayo. Bwana asifiwe sana. Hiyo jina inaweza kuwa imebeba kitu kingine ambao sio ya kawaida. Bwana asifiwe sana. So we are blessed to be here today and thank you so much Bishop for having me. Let's appreciate our father with a good clap. Amen. Mimi naitwa Silvano Etale Ongonga. Ongonga is my grandfather. Uliza mwenzako, what is your father, your grandfather's name? Eh? Amekuambia anaitwa nani? Eh? Wepo huyo. So we have been going through the mystery of the soil, and how many of you have been blessed for the last 3 days? Are you blessed? Ndoto lazima zibadilike, kuna vitu lazima uone tofauti, na kama huku kuwa pia hautakosa leo. Sema amen. So I want to pray for those people who picked up the envelopes. And chajabu ni kwamba tuliambia watu waje na mchanga, tuombee mchanga waende nao, wengine wakatupatia mchanga tuende nao kanisani. Kanisani instructions kushikwa ni ngumu. Bwana asifiwe sana. So kama ulituachia mchanga yako kuja hapa, kama unajua uliweka kwa madhabahu na ukaenda, njoo tu, nitakusaidia pia. Bado dawa yako iko, njoo hapa. Kuna mtu ulikuja ukaacha mchanga na ukaenda tu, njoo. Aya, wale ambao walichukua bahasha jana, njoo pia. Come with your envelope and I want to make a prayer for you so that God will honor wages. Kama wewe, mama wangu.
Kuzungumza juu ya madhabahu miujiza ikabatane na imani yao. Ninakemea kila mamlaka na nguvu zote za kuzimu, roho zote za adui za kusimama kinyume na kazi ya watu wako Baba, ninakemea katika jina la Yesu Kristo zikapata kushindwa. Naomba kibali chako Baba kikashuke juu yao. Wacha miujiza ikajidhihirisha siku ya leo. Hata katika ibada ninaomba ya kwamba maajabu ikatendeke isiyokuwa ya kawaida. Tunaponena neno lako tunaomba watu wakafunguliwe. Tunaponena neno lako tunaomba miujiza ikatendeke. Tunaponena neno lako tunaomba ya kwamba kilichokuwa kimefungwa kikapate kufunguliwa. Waliotasa wakapate watoto. Waliokuwa wanakosa nyumba wakapate kujenga. Wasiokuwa na kazi wakapate kazi. Walioambiwa ya kwamba watawaisafiri ng'ambo, na tabiri Mungu ambaye umenipatia kibali kwa zaidi ya mataifa 46 ukawapatie hiyo taifa katika jina la Yesu. Naomba mchanga siku ya leo kawaitikie. Shetani, nimesimama katika lango lako na ninakuamuru siku ya leo ya kwamba chochote umeshikilia kinyume na huyu dada, chochote umeshikilia kinyume na huyu ndugu, nimekukamata siku ya leo na chini ya nguvu za Mungu siku ya leo. Kila mtu yote ambaye amefungwa kwa nguvu za mganga na kwa nguvu za mchawi na kwa nguvu za ushirikina, na sikamata Jumapili ya leo, na achilia moto wa Roho Mtakatifu, na achilia moto wa Roho Mtakatifu. Ninatangaza siku ya leo wachawi wanakamatwa, wachawi chomeka, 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 wachawi chomeka. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Kuanzia siku ya leo ninatabiri, kabla siku saba hazijaisha, pokea mahitaji yako, pokea majibu ya mahitaji yako, pokea majibu kuanzia siku ya leo. Ishara na miujiza iambatane na imani yako. Baba, ninakushukuru. Chukua nafasi kwa ajili ya neno siku ya leo, nitumikie nikiwa chombo chako, kanyenyekea chini ya miguu yako. Baba, ponya mtu kwa ile kanisa, ponya ule mama naye
anayeteseka na kansa, pamoja na yule anayeteseka na ukimwi, pamoja na yule ambaye anayesumbuka. Kuna yule amepelekwa kotini, wanasema ya kwamba ishamba sio yake. Siku ya leo ninatabiri leo, wakati ninaponena juu ya mchanga, ninaiamuru ikakatae kila mtu anayempiga vita. Ninaiamuru hiyo kesi ikatupiliwe mbali katika jina la Yesu Kristo. Nimefungua anga ya hii sehemu, kila maroho ya waganga wakawangwane, nimewakamata siku ya leo. Watu waliosukuma watoto wakakufia katika busa, wakakufia katika ulevi, wakakufia katika wizi, na kamata hiyo maroho yote katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Baba kwa sababu umetenda. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Pigia Yesu makofi. You may have your seat and sit on. Amen. Sema amen. Are you ready for the word of God? Jesus Christ. Let's read the book of Deuteronomy chapter number 28. But we're going to read several verses. So tutafanya kazi ya kuandika. Tutafanya kazi ya kuandika. Sema amen. Amen. Deuteronomy chapter 28. Now it shall come to pass if you diligently obey the voice of the Lord your God, to observe carefully all his commandments which I command you today, that the Lord commandments which I command you today, that the Lord your God will set you high above all nations of the what? Of the what, church? Of the what, church? Hallelujah. There are some people who kuna watu ambao wali, unajua kuna watu wanajaribu kuangalia niliwalika sijui kama asusa kwamba oh, uko pale ulikuja na marafiki zako, waambie wasimame tena, eh, wanakuja. Appreciate that lady with the clap. All right, also let's turn to Genesis, the sixth chapter. Yes, the sixth chapter. Let me build my case slowly. Verse number 12. Verse number 12. Then Isaac sowed in that land. He sowed where? In that land. Somebody say, in that land. And reaped in the same year 100-fold, and the Lord blessed him. The man began to prosper and continued prospering until he became very prosperous. For he had possessions of flocks and possessions of herds and a great number of servants. So the Philistines envied him. You know, the greatest battle that you will ever have is when people envy you. When you have got nothing. Praise the Lord. You know, it is one thing for people, ni kitu moja watu kukuonea wivu kama hauna kitu. Na ni kitu ingine watu kukuonea wivu ukiwa na. Have you ever just got into your office one day, my sister, with this nice dress? By the way, your dress is nice. I like it. Mpigie makofi. Kuna nguo nzuri sana. Haka ni kama kalitoka taki. Kutoka taki, unajua vitu ya taki inakaa kama taki yenyewe. So have you ever gotten into your office just one time and then that woman who just doesn't like you just because you have this dress, then that day she doesn't greet you? Have you ever stayed with people who they do not like anything about, compliment about you? In fact, all they want to see you is to see you suffer. Praise the Lord.
It is one thing to be celebrated when you have got something, and it is another thing when people celebrate you when you have got nothing. You see, the act of mockery is when people celebrate you when you have got nothing, because the opposite of celebration is mockery. And that is why you find that there are people, and this one I always tell people all the times, sometimes you need to be very sensitive to the needs of the people around you, especially when you have got something which they do not have. A woman that has never known how to carry a baby will never carry it lightly the way you talk to her in the presence of your children. Somebody say amen. Some she will think that maybe you are talking like that because unasema hivyo kwa sababu sina, ndio maana umeongea vile umeongea. So the Bible says that when Isaac started to prosper, the scripture says that he prospered until the Philistines envied him. Hii kanisa leo umemfuko atakatifu sana. Uliza kwanza yako ulikunywa sanitizer jamani. Siku hizi hata wenye walikataa kulea wa siku hizi wanalea. Hata mimi siwezi kunywa pombe, mimi naenda vikuli. Siku hizi unakunywa. Bana siweza, aki Yesu akija saa hizi, hata pombe huwezi patikana. Damu ichukuliwe tu. Utapatikana na 70% of alcohol in your blood. Bwana asifiwe. Unakunywa cha lazima bila kujua. So Isaac, the Bible says that he prospered, and the scripture says, and he, while he was prospering, the Philistines envied him. Follow me very closely, because I'm driving you somewhere, and I want to believe that after this something will happen with your life. Big amen. So the Bible says that, and he prospered until the Philistines envied him, and verse number 15, now the Philistines had stopped up the wells which his father's servants had dug in the days of Abraham, his father, and they had filled it with earth. Ikiwa mtu wako na Swahili, nisome mstari wa 15. Ndugu, soma mstari wa 15. Hiyo ni Swahili? Eh, soma. Mstari wa 15. Kwa uwezo wa Bwana. Nini mapenda hiyo? Pige makofi. Kwa uwezo wa? Hapa tunasemanga kwa uwezo wa Bwana. Soma. Kwa uwezo wa Bwana itasoma Mwanzo 16 mstari wa 15. 16 mstari wa 15. Kwa hiyo visima vyote vilikumbwa na watu watumishi wakati wa Abrahamu baba yake. Wafilisti wakavijaza udongo. Wakavijaza nini? Udongo. Biblia zingine zinasema, I want you to look that verse very carefully. Kuna ingine inasema, the Philistines had filled it with soil. The other version inasema, the Philistines had filled it with earth. Praise God. Biblia zingine za Swahili zinasema, Wafilisti walikuwa wamezifunika na mchanga. I want to begin by saying, the wells were not dug by Isaac, lakini visima vilichimbwa na Abraham. Lakini wakati visima vilivyokuwa vinachimbwa, Isaac was there present with his fathers. Praise God. Amen. I want us to build this slowly. Now, you know, let me tell you, my elders, you have to permit me on this one. But you need to understand that your success in your time of strength will always be stronger so long as you are there.
Because you need to understand that the enemy of your success will always find double strength the moment you die. And what the enemy does, he does not come only after you, but he comes after your success. Because he understands that if I can destroy your success, your children will suffer. Hallelujah. Amen. So the Philistines, they decided to pick up the soil and they covered up the wells that Abraham had already dug. So which means, what are we talking about here? We are talking about the wells that were there. But because Isaac could not be able to understand, the Philistines had taken advantage. Some of you, if I follow you very closely, you come from families whereby your forefathers, some of them were kings. Am I talking to somebody here? Some of you, if I can follow you very closely, you could not go to school on foot, but you could be taken by bus. Some of you, when I can follow you very closely, your fathers were people that were doing well, but all of a sudden when they died, the enemy of your family came in and tried to destroy what your father had built over years. But God sent me to come and let you know, just because you were there when your father was building it up, you can still bring it back into existence. Oh, I wish I was talking to somebody here. Am I talking to somebody here? Because your father was there when it was being built. Can I put the way I feel it in this house? Can I put the way I feel it? Lift up your hand and say hallelujah. You don't come and say, talk to me, talk to me. Just because the enemy has stopped some things in your family, it doesn't mean it is the end of what was there. Oh, I wish I was talking to somebody. Can I talk to the church of this side? Just because some of you are broke today, it doesn't mean that that rock is the end of your life. I came to prophesy. God can still use you to bring back that which the enemy. Oh yeah. Today this Sunday, I don't know if somebody's in this house. Shake and never tell your neighbor, I'm going back to my father's well. I must go back to my father's well. Somebody say hallelujah. Hata kama dunia ni kucha, akahakikisha kwamba nyumba zilikuwepo zilipomolewa, kuna Yesu jenga zingine mpya. Somebody say power. Philistines had stopped the flow. And when the Philistines stopped the flow, the Bible says they covered up the wells with the soil. Somebody say with the soil. Your greatest battle will always be on who owns your soil. Praise God. Amen. There are some people after this, you must become angry. Wanajua kuna maombi tulikuwa tunaomba kitambo sivi, lakini hapa najua bado iko. Hiyo maombi ilikuwa mzuri sana. Umundu wa weka wanya weni hapa. Umundu wa kungwa mwiko. Umundu wa mwani. Umundu wa kuchenda na chenda makulikoto. Umundu chenda na nebile nje ashi. Ola inyamakaka. Hiyo maombi ilikuwa inafanya kazi. Wacha hii ni tumekuja, oh my God, you know me. There's nothing like that. Vijana tuache uzungu. Hii maombi yenye tumeweka makeup mingi. Hii maombi ya makeup hii. Sasa zingine Mungu anaonanga choice, lakini si choice anaomba, ni yake ndiye anaomba. Bwana special. Amen. When
genuine, when we become authentic, when we become original of ourselves, when we begin to speak in the way it is supposed to be, things begin to happen. Somebody say amen. Amen. So the Bible says the Philistines envied him and they covered it with the soil. They covered it with the soil. And the Bible says now the Philistine has stopped it. Then Isaac departed from there and pitched his tent in the valley of Gera and dwelt there. And when he dwelt there, and Isaac dug again the wells of water which they had dug in the days of Abraham his father, for the Philistine had stopped them. And up of the death of Abraham, he called them by the names which his father had called them. Your success will always be defined by your ability to bring back that which the enemy has taken from your forefathers. Amen. Somebody say amen. Amen. He named them after the names that his father had given him. Which means the first thing that you need to know. You know, when I was still young, my father used to take me to the market. And by God's grace, I could walk with him. Then he died. Praise the Lord. But by the time he died, I had learned something to do with business, because that was his well, and that well was there. So even when I left school, I had to pick it from where he had left. Somebody say amen. Amen. Now, also Isaac's servants dug in the valley and found a well of running water there. But the herdsmen of Gera quarreled with Isaac's herdsmen. Now, these herdsmen, the first people were the Philistines who had stopped. But this one are the herdsmen of Gera, who the Bible says that they quarreled with the servants of Isaac. The reason they were quarreling is because when Isaac had a breakthrough, let me tell you something, and I will show you by the scriptures. You need to understand that the place where your father had his greatest victory, that is the place of your greatest battle. Buenas pesas. Kuna mahali tu ambao unafika, mahali ambapo wazazi wako walipata upendo, hapo ndio kuna kuwa na vita mzito zaidi. Daudi alipiga Goliath na mawe yake. Ime ilienda wapi? Ilikuwa ndani. Walk with me. Walk with me. Slowly. Second Samuel. Slowly. Let's build this case. And then we kick the gaps. With a big kick. Second Samuel chapter 21, verse 15. If you are there, say amen. Amen. Come on, your father said, wait for me. All right. My brother, 2 Samuel chapter 21. Are we there? Yeah. When the Philistines were at war again. When the Philistines were at war again. See, you didn't say, man, it's what I wake up. Tano. When the Philistines were at war again with Israel, the Bible says David and his servants with him went down and fought against the Philistines, and David did what? Grew faint. He grew weak. In other words, you need to understand that the battles that you have fought in your youth, you cannot fight them when you grow old. The battles that you fought in your youth, you cannot fight them when you grow old. And sometimes you need to understand, the enemy that you fight and kill in your youth,
will always wait when you grow old. Praise God. David alikuwa na mawe ngapi? Alipiga Goliath na mawe ngapi? Akabaki na ngapi? I'm sure he told me. The Bible says the Philistine, and he grew old, and when he grew old, verse number 16, then Ishbenob, who was one of the sons of the giant, the weight of whose bronze spear was 300 shekels, who was bearing a new sword, thought he could kill David. Ishbonob is the first giant. This is the brother of Goliath. And the one, as we read, you will be counting, and then at the end, you will find that all of them, they were four giants. David killed one of them that is called Goliath. But after killing Goliath, they were four brothers of Goliath that were waiting to defend, to revenge the blood of their brother. I came to let you know, even as you grow older, God will not let you throw away. Kama kuna chitu litatoka kwa kizazi chako, lazima kutakuwa na jiwe ya kuliangusha. Sema amen. Nimekuja nikutabirie Jumapili ya leo, chochote ambacho kinakufuata kutoka katika ujana wako ukiwa mzee sasa, na kutabiria Jumapili ya leo, kitakuja na nguvu, lakini hakitakushinda. Aisha wetoki kushambulia, kitakuja na nguvu, lakini hakitakushinda. Natabiri juu yako siku ya leo, hautakuwa mzee wa kuomba omba, hautafika mahali upigie watoto wako simu wakatae kuchukua, hautafika mahali usheke nyumbani kwa kuomba kaseti kama unavyosema power. Moja, Ishbo, Beno, Ishbi. Kila mtu sema one. Nikisema Ishbi, unasema one. Nikisema Ishbi, unasema giant one. Sema giant one. Now. You see, you need to understand. The stone that David kept, he did not keep it for himself, but he kept it for the future generation. So the first future generation, that was a sign of the stone that David picked, his name is called Abishai. The Bible says Abishai, the son of Zeruiah, came to his aid. Came to his aid. Can I talk to somebody here? Can I talk to somebody tonight? How many of you want somebody to come to your aid? Are you getting what I'm trying to say? You are at a place where you are about to die. Someone you helped long time ago, he comes up and picks up. Yesterday I prophesied to a lady in this house. Nikamwambia kwamba mesaidia watoto wengi wa wazungu. Kuna mmoja tu peke yake ambaye Mungu anaongelesha. I prophesied to you tonight. May God send somebody to come to our aid. Umesaidia watu wakaja kwa nyumba yako wakakula ugali na chakula yote wakamaliza. Ebu kuza
jirani mwambie nimepitia. Muguse tu. Most of us, the way we came into this city, we did not even plan for it. What else was that? Well, if you put that room, if you put that room, I think. Now, when we have happened to us, I didn't want to put a Nairobi. Nairobi, we didn't have to put a Nairobi. I'm going to put a Bwana Spesha, mwingine na akaona ndugu mwingine amevaa longi ya Safco na t-shirt ya Visco, ametumwa unga na akaendanga hivyo na ukaolewa mpaka saa hii uliza matako wewe ukienda wewe uliona tukasika kijana kamekuja ushako. Bwana Spesha, nakwambia tutaenda hata ukaulizi jina ni nani. Ukasema nitaona. Kumbe ndio hiyo siku. Mpaka wa leo na uko umetuma kwa duka unga ya mama lazima urudishe. Hallelujah. Amen. So the second, the first one the Bible says, I am beside. The son of Zuruah came to his aid and struck the Philistine and killed him. And then the man of David said so to him, saying, "You shall go out no more with us to battle, lest you quench, you quench, you quench, you quench, lest you quench the lamp of Israel." Let me tell you, when you are a leader, you don't have to fight all the times, but there must be a time whereby some people in your leadership must fight battles on your behalf. Amen. Hallelujah. Amen. This church, our father here, Bishop, is getting older. The things that he used to fight 5 years should not be the same things that he's fighting today. There must be a young generation like you who will be able to say, the issue of the microphone, I will fix it. I wish I was talking to somebody. The issue of the electricity, I will fix it.
your house, man of God. I will fix it. Where are the days of people who used to fix you? Issues of the leaders in the church. There used to be a lady there who had worked those days. She could fight the battle of making sure the man of God is covered. Somebody say he must be covered. Shake your neighbor, tell him he must be covered. That's why you need to understand some parents, even in our village, they don't die because of sickness. Kuna wazazi wanakufa mapema kwa sababu ya njaa. Praise God. The men of David, they spoke to David and said, you will not go to us to battle, but we are going to deal with who says what, because we are good people. Ambao wanaweza pigana vita kwa niaba yako. There are battles that you cannot be defeated. Can I preach the way I feel it? That's why everybody that is in this house, you have got your own sword. Somebody say, I got my own sword. You say, I got my own sword. Don't keep your sword away from your leader, but raise up your sword. Wakati mambo ya shamba inapotokea, wale ambao wamesomea sheria wanasema, I am going to stand in the court of law so that I can defend the work of God. Wakati adui anapojaribu kuinuka kinyume na jamii, you stand there. The Bible says, the men of David, they said, you will not go to battle with us. Praise God. Amen. You know, you need to reach to a place whereby you must have people who fight for you. And you must have people who can be helped because of you. Amen. Bwana sweza. Kwanza kanaongea kama nyuki. Hello. Hello. Ya pili katikuambia ya kwamba kata kupigania, kana kupigania. Sasa kulikuwa na mama mwingine huko. Unoni anaitwa mama Ngendo. Mama Ngendo. Thank you.
wanakuja bali nikakuja hapo amefura kama nyuki mama ngedona anaogopa kama ndofu sasa kwanza naweza kugonga najua hapa sisi tuko watoto wa Mungu wakati mnaishi nafahamu mnaishi kwa amani so kwa hiyo mama ngedona mimi nataka mwishi kwa amani kwa watu wangu so kwa hiyo mahali hapa ninakukosea kwa msamaha na wewe bali nina wewe pia mahali mama ngedona alikukosea ufanye nini nikamwambia mama ngedona siku ingine akirudia basi kwa hii kanisa naomba tupate tu wakinaevali ni watatu. Nasema Mungu apeane evali ni watatu hapa, na kwamba yeyote ambaye atakayeinuka na kazi ya Mungu, oh, kashamba ni amen. Yeyote ambaye atakayeinuka na kazi ya Mungu akaonyesha cha kutema kuni, kama unaamini sema amen. Unajua huyu Yesu, mimi swali moja wakati naenda mbinguni na uliza Yesu, Yesu unakumbuka nani alikuwa upanga? Na wakati Petro alikata Mungu sikio, ajatua hiyo upanga tupe ama ajatua wewe arudishe wapi? Kwa sababu kwa nini ajatua arudishe? Elhanan, the son of Jerujudin, the Bethlehemite, killed the brother of who? Killed the brother of who? Ya tatu aliua ndugu ya nani? So which means every battle that you fight, the place of your greatest breakthrough is the place of your greatest battle. Especially if you are growing up, you will come to realize in your life the places where your father or your mother had the greatest battle or had the greatest victory, that is where you have the greatest battle. Praise God. You find that your mother had a divorce at the age of 15 in the marriage. Yours is just down 15. And this husband, all of a sudden, has turned into something else. Because the brother of Goliath is coming so that he can be able to revenge. Can I preach the way I feel it? Can I preach the way I feel it? I came in this house to come and let you know where your father ended is not the place of your end.
I say where your father ended is not the place you're gonna end. Where your mother ended is not the place you're gonna end. God is about to equip you with something that you never knew that had ever happened. Somebody say hallelujah. So that is journey number. Number three. Again, there was war at Gob. The Philistines were Elhanan, the son of Jogla, the shaft of whose spear was like a weaver's beam. Yet again, there was war at Gath, where there was a man of great stature. Look at this one. This one who had six fingers on each hand, six toes on each foot, 24 in number. And he also was born of what? Of the giant. Who, when he defied Israel, Jonathan, the son of Shimea, David, killed him. Verse number 22, it closes everything. Everybody read with me. These how many? These four were born to the giant in Gath and fell by the hand of who? The hand of David. It is the hand of David that picked up the five stones. And because David was able to kill Goliath with one stone, the rest of the four stones were used to equip his men. That's why you need to understand that any success ama kufaulu kwata mbago unafaulu sio kwa sababu yako, it is because of who trained you. You must be somebody who, when your mentor passes on, your mentor can be happy in the clear. Praise the Lord. The Bible says these four were brought down by the giants. So which means the giants were brought down by the four men who were trained by. Somebody say amen. So the Bible says, let's go back to Genesis, then we finish this thing very quickly. Genesis, it says that, then Isaac departed from there and pitched the tent, and Isaac dug again the wells which they had dug in the days of Abraham, his father. For the Philistines, he had stopped up the death. He called them by the names of his father had called them. As also Isaac's servants dug in the valley and found a well of running water. But the herdsmen quarreled with Isaac's herdsmen, saying, this water is ours. So he called the name of the well Esek, because they quarreled with him. Hello? Then they dug another well and they quarreled over that one also. So he called its name Sitina, and he moved there and dug another well, and they did not quarrel over it. So he called his name Rehoboth, because he said, for now the Lord has made room for us, and we shall be fruitful and multiply in the land. Somebody say amen. In short, what I'm sharing with you in the next 2 minutes is that the opening up of the wells of our forefathers. What Isaac is fighting for or is trying to raise up is something that has been already there because his father had put it into place. Somebody say amen. Amen. And that's what you need to understand. The first thing that you need to do is to break the covenants made against you in the soil. The Philistines, they went down into the wells, and what they did, they picked up the soil and covered up the wells. So which means, for your information, children of God, the wells are there, but they are just covered with the soil. Somebody say amen. Amen. And that is why, you know, I don't know if this is true, but I just want to share it. They say to some people, not all, sio wote wengine. Kuna watu wakizaa mtoto. Mtoto ukatema kutoka. Kuna placenta inafuata, alafu umbilical cord inafanya nini? Inakatwa.
umbilical cord wakati napokatwa kwa sababu umbilical cord ndio inamaanisha mtoto na mama. Si ni kweli? Wakati napokatwa inarudi. Lakini fetus part will always be on the placenta. Kuna watu wanaweza tumia placenta kuharibu mtoto. Bwana asifiwe sana. Na hizo ninakuwa ya kwamba mahali hii placenta, and before I go there, umewahi kuwa mahali na mtu akuite ama mtu akwambie kitu kama hii ya kwamba mama yako alitupa mtoto akashika placenta? Umetokana kitu kama hiyo? Those people, they know what they are saying, kwa sababu ni kwamba wakati mtoto anapozaliwa na placenta inapokuja, if not careful and if you are not a professional, it is possible utupe mtoto na ubakishe placenta. Sababu ni kwamba at the same time both of them zina breed at the same time. Praise God. To my own study, I realized that when the child is born, a half of the life of the baby is in the placenta. That is why where this placenta will be buried, or the soil that receives this placenta, determines the destiny of the child. Determines the destiny of the child. That's why there are people who can steal it. Somebody say amen. There are people who can take it away without your knowledge. And that is why I came to let somebody know. Ikiwa kuna mtu alichukua placenta yako, whatever soil that picked it up and covered up that placenta, so that the life that you carry is not produced in maximum, I came to prophesy. May the Lord release thunder. Thunder to strike everything, every evil ground. Apply mesa placenta yako. I prophesy tonight. May thunder strike it in the name of Jesus. If you believe it, somebody say power. The soil, that is why the soil, the Philistines, they covered the wells with the soil. Somebody say my soil, and say this word, my soil. From today, release my well. I don't know how true it is, but they say in the village there, if you're fighting with somebody over land, they will wait during rainy season. After your bath, then they will collect the soil where you stepped. Can I prophesy? I'm becoming prophetic in this house. They will collect the place where you stepped. Then they will go with the soil to their swine. Then watasema hivi kwa ambaye nimekanyaga kwa hii jangwa. Wende na uende kabisa utawahi rudi. Uko hapa, niko hapa, ninakutabiria leo. Ulienda nyumbani ukakanyaga mahali unataka kuchenga. Watu wakapata mchanga kasema usirudi. Kila wakati ukipata pesa, lazima ipate shughuli nyingine. Hata ile nyumba ninaona imeinama, inaenda kuanguka. Mtu amekula kila kitu. Bila tabiri juu yako siku ya leo. Kama ni wewe, inua mikono yako weka juu ya kichwa. Ninakutabiria Jumapili ya leo. Yeyote aliyokota miguu ya mapito yako, ninatabiri leo. Ikiwa alipeleka hiyo mchanga juu ya nyoka, hiyo nyoka ninaitabiria siku ya leo. Ikakamate moto siku ya leo. Hiyo chura ikaachilia mchanga yako, hiyo nyoka ikakuachilia. Somebody say power. Kanyumba ni kanyasi, kamezungukwa na kichaka. The last time ana kanyumba kaliachwa ni 30 years ago. Kuna mama mwingine tuzi nimemtoa huko moja. Mama ameza watoto Nairobi huko moja. First born ako 37. Second born ako 30.
So long as it has had something, the soil will keep it. So somebody will swear and lick the soil. Niliona mama mwingine akambia mtoto wake, aki kweli akile ndio umenifanya hivi. Ha, hii ndio ulinyonya akile. Ikiwa mimi ni mama yako, utaona. Utarudi hapa ukiwa unatembea kwa hii mchanga. This lady was beautiful, but hata Mungu kufanya, hata ule mwenye ame, hata ule mwenye amekataliwa hakumkubali. Kuna vile mtu anaweza kupindua mchanga mpaka mchanga ikukatae, hata cha kukataliwa kinakukataa. Bwana asifiwe. Amen. Kuna watu hapa nina sense. You have not been in good terms with your father. Wazazi wenu kuna vitu walisema kwa maisha yenu mpaka wengine na hasira zao, kwa sababu wanafikiria kwamba kwa sababu walikusaidia ama walikusomesha lazima ufanye kila kitu. So they did something and that thing has been following you the rest of your days. They are people that we always swear by
the soil. Why do you listen? Why is it when we bury people, that's not to shake them? And tunasema mchanga kwa mchanga. Now one of the worst things is this. Mtu atasikia vibaya zaidi akiwa atatoka kwa matanga akishika mchanga ya mtu asinao yuko. They swear. Amen. They swear. They swear with the soil. And that's why when they swear the soil, that's why if you conquer the soil of your land, you will conquer the nations. Your DNA is connected in the soil. That's why when you defeat your soil, you begin to thrive. You cannot thrive in a place that you have not yet survived. So when you defeat your village soil, praise God. Amen. Things that you must be able to deal with. Some of these things you must be able to apply them practically. And that's why you need to understand. Engage your pastor once in a time. Take him to your village. Let him pray. Because the man that you invite in your home determines what he comes with in your home. Praise God. Amen. If somebody carries grace and they step into your land carries grace to prosper you. Amen. Kwa hii miaka yangu chache ya maombi na kusaidia watu nimetembea. Kuna maboma nimetembea. Kuna maboma nimetembea. Siku moja nikaenda malingine huko. Kuna hito Muranga. Haa watu walikuja kanisani. Wakati walipokuja kanisani. Wote kila mtu anasema mimi niko na PhD, mwingine anasema mimi niko na diploma, mwingine anasema mimi niko na masters, na wote walikuwa naishi madhari. Wanauza stockings za wamama hizi za kufunga kwa vichwa. They were poor. So I talked to them, they compared the best thing that we must do. We must go to a village. We went to Muranga hapa. Hawa watu wakawa wako na mama fulani ambaye kwa ni mkorino anafunga kilemba ya rent. Huyu mama was a witch wa hali ya juu. Alikuwa amefunga majini ambao hii majini ingetoka ndani ya kaburi. Watu sisemi mambo ambao ni ya kubatiza. Wangeona kitu skeleton inatoka ndani ya kaburi. Alafu ikitembea inashika ng'ombe ama mbuzi na inaua na inakunywa damu, alafu pia inatembea inarudi ndani ya kaburi. Ikakuja pia baadaye ikashika pia mtoto, wakaona tu mtoto kitu kama skeleton ya mtu alikufa, ikakamata mtoto ikanyonya damu alafu mtoto akakufa. So we went there. Wakati tulipofika hapo, we did a prayer by night. We had given ourselves 7 days prayer and fasting. Then the 7th day tukaenda. Wakati tulipoenda, huyu mama alikuwa si mbali mbele, akatusikia akafunga mlango. Tukaombea kwa nyumba nyingine. Mungu akaniambia sema hili neno ya kwamba yeyote amekuwa akisimama kinyume na hii jamii, in the next 21 days she will not survive. Wakati tulipotoka, wakanipigia simu wakaniambia kwamba kitu imetoka tu kwa kaburi. Ikapiga huyo mama kofi akaanguka. Msichana wake akashika kuku akaikata. Akatuma damu akanywesha huyo mama. Akarudi kidogo akapeleka hospitali. But in the hospital she died. After that, the family ikaanza ku progress. Waliokuwa na masters wakapata kazi. I came to prophesy, if they be an evil person that has been the source of the troubles of your family, I came to prophesy in this house, may the hand of God come and rise against them now. Somebody say hallelujah. Iko mikono yako sema hallelujah. Sema kwa sauti hallelujah. Sema tena hallelujah. Defeat your soil, you begin to thrive. Say my amen. In John chapter 1, verse 46 to 50,
Shida ya Yesu kubwa haikuwa mahali alienda. Ilikuwa mahali alitoka. Bwana asifiwe sana. Huyu anaitwa Filipo. Filipo anaambia mwenzake, tumeona ule ambaye manabii walitabiri. Bwana asifiwe sana. Haka kamzee kanaitwa na kakasema, hey, kuna kitu inaweza toka wapi? Kuna kitu mzuri inaweza toka wapi? Nazareti. Let me tell you, your village knows you to an extent whereby they have concluded what your family cannot produce. Umaijua, lakini maneno ni kama mimi ndio najiongelea. Wengine hapa naona mko vizuri. Umaijua kwa familia ambao, yani, ukinunua gari wanauliza hii gari nitoa. Na? Kwa sababu kwao, magari wanizoe. Na hapa kwenu inafaa kitu, kama ukinunua kitu mzuri sana, nunua baisikeli. Wataanza kuona mawe yote zikifuatana.
ukiangusha mawe wakifikiria ni shamba mumeusha, lakini sio shamba mumeusha, ni kwamba Mungu ameyakumbuka. Kama unaamini sema amen. I used to have a neighbor in the village. This neighbor, Hana, here, I went and walked in. So I couldn't have done yet, and I didn't have a party quit. Sema to fiyakwa. Your village is not shaken by the kind of suit you wear. Your village is not shaken by the kind of a car you drive. But your village, somebody say my village. Shout again my village. Somebody say my village. Your village is always shaken. Can I say this one? It is always shaken if you can be able. Wakati unapochimba chini mchanga. Wakati unapoweka foundation. Wakati unapoweka mawe ndani. Alafu baba sasa ni watu wanaona nyumba imesimama. Ninakutabiria Jumapili ya leo ya kwamba may God keep your house. That will become an address to your neighbors. Somebody say power. Waka nyumba yako inakuwa address. Unaona pale nyumba imejengwa juzi. Hawasemangi unaona pale kuna kuanga na gari mzuri. Kwa hii gari hujui wewe unakujanga nao. Praise God. When you defeat your village, you start to thrive. Somebody say, I must succeed. Shout again, I must succeed. Somebody say, I must succeed. Now, there were three things about Nathaniel. Number one, there was what we call familiarity. The problem with familiarity weakens functionality. Never, let me tell you, can I tell you something? If you are a boss or if you are a manager somewhere, one of the things that you should avoid with the people that you work with or the people that work under you, try hard and fight against the spirit of familiarity. Because a person that will kill you, and I preach this thing the way I feel it, a person that will kill you is not a person that respects or fears you, but is a person that has become familiar with you. Yes. You are right. Ambia mwenzako wacha mazoea. Atabia mazoea, mtu anaweza kukuwekea sumu akifikiria hiyo sumu itakuwa. Na hiyo ndio ilikuwa tabia Judas. Judas, mami, Judas alitua huyu mtu kwanza, kama huyu jamaa alitembea juu ya maji. Si nilikuwa naye? Yes. Hello? Hello. Na Judas, one of the greatest problem ni kwamba, ukiwa na watu ambayo wako na tabia Judas, ni hatari sana. Judas are always brokers. Hello? Yes. Judas, alikuwa na huyu jamaa akibadilisha maji kuwa wewe. Yes. Judas, alikuwa kwa Lazaro, mtoto wa Lazaro akifufuliwa. Yes. Alikuwa kwa Jairo mtoto wake akifufuliwa. Yes. Sasa ile mazoea. Na tena Biblia inasema mahali huyu mtu alikuwa amezoea kubeba ile mfuko, sasa naibanga kidogo kidogo. So, Judas akajua, wacha mimi nipige. Akaenda, akaepa, kama vile tuko kanisani hivi, kitambo wana hawa ishe, Judas amepiga bei kitambo. Akaenda, akapiga bei, akajua kwamba, hata kama watakamata ujama, siniko na he, na ni mtu wangu, na mimi ni mtu wako wa mkono.
Bwana asifiwe. Amen. Shida ya kuwa na watu wa mkono ndio hiyo. So akajua huyu mtu hata kama nitamkamata nipatie hawa watu. Unajua Judas alifikiria labda Yesu hata amepewa pesa. Na sio pesa mingi. Ukisoma Acts chapter 1 verse number 18 inasema ya kwamba ile pesa ambayo Judas aliuza Yesu alinunua shamba. Alinunua nini? Shamba. Ndio unaonanga broker anaweza kuuzia shamba ambaye hata si yake. Akatua ya kwamba after doing the transaction this man anaweza pinduka akue panya, anaweza pinduka akue ndege, anaweza pinduka akue kitu yote. Hao watu wakirudi kwangu ninawaambia si ile deal nilimwambia ni deliver. Bwana asifiwe. Amen. The greatest thing, one of the greatest enemy of the church today is not the lack of the fear of God. The greatest enemy of the church today is familiarity. When people become familiar with you, they cannot get a blessing from you. You cannot be impacted by what you despise. Hallelujah. Amen. So the first thing about Nathaniel was familiarity. Yani, they know that family very well. That is why he said, ule mtoto wa kapenda, ule mtoto wa nani, wa Yusufu, ule ambaye tunakaanga naye kwa komiti. Hili ndio mnasema ya kwamba ni Mungu. But the thing that brings a difference is this. When Nathaniel stepped into the presence of Jesus, Jesus pursued him because he before he came. Akamwambia hata kabla hujakuja nilikuona. Bwana asifiwe sana. Akamwambia ya kwamba nao I believe you are a true prophet of God. And that is how things shall. So the first one is familiarity. The second one I call it carnality. And that is why when you deal with these things, you overcome them. Somebody say amen. Somebody shout amen. So there was familiarity, and that is what the Bible says. Now Isaac, he dug the wells. He dug the wells. He reopened up the wells that his father had dug in the days of his father Isaac. And the first one, wakati alipochimba, Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mvutano. Wakati kulipokuwa na mvutano, Biblia inasema he had to move to another place. And that next place that he moved, Bob says, they dug it again. The first one they called it because there was a struggle. Somebody say amen. Just because there was a struggle on something, haimaanishi ya kwamba you leave it on the way. Somebody say amen. Soma kwa sauti hallelujah. Soma kwa sauti hallelujah. So he dug another one and he said this one, we'll call it Sitna. Last one, Biblia inasema ya kwamba wakati walipochimba there was no struggle. I came to preach in this house. Mungu anasema ya kwamba kuna visima ambavyo utavichimbua. Ni nini ambacho adui alikuwa amefunga? That God will use you to reopen them up. Somebody lift up your hands and say, Lord, everywhere in my life opening it up. This microphone, there is no battery. Somebody say everywhere that the enemy has shut, I reopen it up tonight. Somebody say everywhere the enemy amefunika, ninaifungua siku ya leo. Somebody say hallelujah. Wangapi wanaamini ya kwamba hiyo kisima ipo? Inua mkono wako juu, sema hiyo kisima. Your mother did not give back to you so that you die like a failure. But I come to let you know, tonight is gonna come in your village. I hear rumble in your spirit, and something is about to break out. Somebody say everywhere he's opening up tonight. Sema kila kisima. Sema kisima kinafunguliwa leo. Sema kisima kinafunguliwa leo. Sema kwa sauti kisima kinafunguliwa leo. Ninatabiri juu yako leo, kisima cha uponyaji
usipate fedha kinafunguliwa leo, usipate ndoa kinafunguliwa leo, usipate kwenda mambo kinafunguliwa leo, usipate watoto wako kuolewa kinafunguliwa leo. Unaamini kinafunguliwa? Shika sadaka yako kwa mkono, njoo na kwa madhabahu, shika kitu kwa mkono, lazima kisima kifunguliwe. Ukiwa wa kwanza nikikuwekelea mkono, kuna kitu kinafunguliwa. Kimbia mbio, kuna kitu kinafunguliwa, inafunguliwa, inafunguliwa. Ninatabiri kwa nimetumwa hapa, chochote kilikuwa kimefungwa, Wafilisti wanakuachilia, Wafilisti wanaachilia. Weka chini ya mikono, kinafunguliwa na tabiri, kinafunguliwa leo. I prophesy, if I be a man of God, I prophesy over you. Kina kisima, chochote waliteka nyara, walisema hiyo nyumba utajenga, lazima inafunguliwa, inafunguliwa leo, inafunguliwa leo mama, inafunguliwa leo, kinafunguliwa. I prophesy, I prophesy. Kimia mio, kimia mio, lazima kifunguliwe. Usiku wa leo, kuna vitu nilikuwa nimeshika kinyume chako, lazima kifunguliwe, inafunguliwa. Mungu akumbuke mikono yako, kazi ambayo ilikuwa imefutwa, malipo yatokee. Waliokataa hawezi kusaidia barua, wakasaini tena. Kinafunguliwa, I prophesy, kinafunguliwa tonight, kinafunguliwa tonight, in the name of Jesus, I prophesy to you, everything that was locked against you, I prophesy, kinafunguliwa tena, inafunguliwa, I release the anointing, the power of the Holy Ghost, kinafunguliwa my sister, my brother, kinafunguliwa. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Watoto wako wakabarikiwe, nyumba yako ikabarikiwe, kazi yako ikabarikiwe, biashara yako ikabarikiwe, watoto wako wakabarikiwe. Siku ya leo mbili, hiyo visa ikaje kwa mlango, hiyo visa ikakutafute kwa jina la Yesu. A professor, a professor, a professor, kinafunguliwa. Ingawa maombi, ingawa maombi, kuna kitu kinafanyika mahali popote ulipoinua maombi, kuna kitu kinafunguliwa, kinafunguliwa tonight, in the name of Jesus, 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 kinafunguliwa. Kila mtu sema kinafunguliwa, mikono juu sema inafunguliwa, sema kinafunguliwa, sema kinafunguliwa, sema kinafunguliwa, sema power. Kisima, listen to me, there is a difference between digging, re-digging, and reopening. And now there is another word ambao wanatumia kizungu, wanaita re-scooping or scooping. Now when you scoop something, it means the thing was already there, but the enemy or somebody just picked up the soil and put on top of it, so that the thing cannot be used. Somebody say amen. Somebody say amen. In other words, the well was there, but the Philistines and the envy, they decided to kufunika kisima na maji. They decided to put a kisima na udongo na mchanga. Lakini the Bible says, Isaac reopened up a well. I tend to let you know, may the Lord use you to reopen it up. I say, may the Lord use you to reopen it up. Whatever was covered against you, may the Lord cause you to reopen it up. Somebody say, power! Sing the worship song. Jesus, what are we?
hands. Please. Biblia inasema wakati alipopata kisima cha tatu alikiita Rehoboth. Akasema sasa Mungu ametupatia nafasi katika nchi. And we shall be fruitful in the land. We shall multiply in the land. Today God is about to give you your own Rehoboth. God is about to give you a Rehoboth. I prophesy over your life the things that you could not be able to do. God will begin to cause them to happen. Inua sauti yako mbele ya Bwana siku ya leo, ya kwamba kila maagano iliwekwa ndani ya mchanga siku ya leo, hiyo maagano inaenda kuvunjika leo. Inua sauti kwa maombi, inua sauti kwa maombi. Kama unaamini kuna vita imekuwa juu yako siku ya leo, Mungu anaondoa hiyo vita. Kila kuna mama ninaachilia nguvu za Mungu leo. Baba, waachilia nguvu zako siku ya leo. Waachilia miujiza, waachilia upako. Rakaba samba la masaka na makaya. Hala masanda moko tala masete. Tunaachilia nguvu za Mungu hapa. Baba, waachilia miujiza yako. Waachilia uwepo wako mama. Watu walikuwa wameteswa. Watu walikuwa wametekwa nyara. In the name of Jesus, I arrest every
mchawi, napiga mchawi, napiga sasa, piga sasa, piga kwa jina la Yesu, piga wakaka, napiga sasa, piga sasa, piga sasa, chomeka, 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 wana chomeka, wana chomeka, wana chomeka, wana chomeka, wana kuroka, wana zitunateka, wana chome tunatoma, in the name of Jesus, in the name of Jesus, piko pasaka, the anointing in this house. I dry up every form of
touch you. Let the power touch you. Father, touch her. Baba mutembele. Fungua maisha yake. Fungua ndoa yake. Fungua nyumba yake. Fungua watu wake. Fungua watoto wake. Nimekamata leo. Wachawi ni wakamata. Wakanga nina wapiga mipoko. Wakanga nina wapiga. Wakanga nina wapiga. Wachawi chomeka. Wachawi chomeka. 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 Wacha chomeke. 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 Fire. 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 Mamia, nimesikia Mungu akiniambia nikwambie.
he has anointed you for greatness. The battles that you've been facing, ni kwa sababu kuna kitu Mungu anaweka ndani yako. Na hiyo kitu ndio imekuwa the source of your battles. And from today, nilionyesha nikiwa pale, Mungu ameweka upanga wa ushindi kwa mikono yako. Whoever rises against you, the sword of the Lord in your hand will stand against it. Pigia Yesu makofi mazuri. Inueni mikono yenu. Hii madhabahu. Hii madhabahu itawapigania kwa hiyo shamba yenu. Ninasema hii madhabahu itawapigania kwa hiyo shamba yenu. From today, yeyote amejaribu kulaani hiyo shamba, tunageuza hiyo laana siku ya leo kwa jina la Yesu. Inueni mikono yenu. Father, in the name of Jesus, I pray for these people. I release this oil upon them. Ninawaacha na mafuta ya kushinda katika mchanga. Kila vita iliyoinuliwa juu yao, nimeikamata siku ya leo. Nakamata wachawi siku ya leo. Nakamata waganga siku ya leo. Nakamata watu wa kutoa damu siku ya leo. Nakamata watu wa waovu siku ya leo. Nakamata wachawi leo. Ninachukua mamlaka leo. Wachawi wa shamba ninawapiga. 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 Kila dawa iliyowekwa ndani ya shamba, ninaikausha katika jina la Yesu. Ninavunja kila roho ya makaburi. Ninafunja kila roho ya damu. Nafunja kwa jina la Yesu. Na yachilia ifunguliwe. In the name of Jesus. Shanda boko tamalaza. Rinda koseke lebe ya. From today, rika pasando lobo yata. Come here, mama. From today, God is saying, nimeona Mungu akiwa amenyosha mkono wake na kitambaa cheupe. Anasema leo ninapanguza machozi yako. Hautalia tena mama. Mungu anasema nikiwa nimesimama kwa hii madhabahu, vita ya shamba imeisha. Walio kunyang'anya shamba wanaenda kukurejeshea. Leo unafunguliwa kwa jina la Yesu. Paka kwa jina la Yesu. Loose in the name of Jesus. Break the power in the name of Jesus. Shaka bakote lebe shaka. Shanda bokota malasa. In the name of Jesus, I release the anointing. Come here. Come here. God is saying, I'm saying two things. The first one, I saw a diplomatic colored passport. And God told me he is opening doors for nations for you. There is no place that you are going to go that will be carried down. Number two, God is giving you a special favor. I see your shoes being changed, and God is giving you the shoes of favor. From today, you are going to step into new places. In the name of Jesus. Somebody say amen. Now listen to me. The Bible says, and Isaac sowed in that land. Somebody say in that land. Sema kwa sauti in that land. When the land becomes healed, there are two things that are very important about the land. Number one, you raise up an altar. And number two, you sacrifice or you sow on the land. Sema amen. Amen. Today God is saying your land has been healed. I don't like your amen. I say God is saying your land has been healed. Sema amen. Hata kama kwenu imekuwa inaitwa Simalabantu, from today it will not be a Simalabantu. It will be a place of life in Jesus' name.
Sema amen. And today, I want to connect you that anybody that will be hired so that they can perform witchcraft on that land, I command thunder to rise up against them. I say, may thunder rise up against them. Nati inoke kinyume chao. Ninasema inchi ikafungue mdomo na ikaomeshe. Kama unaamini sema amen. Sema amen. I want 20 people who believe today their land has been healed. Sema amen. 20 people who can get 2,000 shillings as a seed or a sacrifice. Because when you sow it on your land, you turn your fortunes. Somebody say amen. Amen. If you can get 1,000, if you can get 2,000, if you can get 500, I want you to connect. Some of you guys are going to come and collect your mchanga. I will ask you to come with it here. Lakini kama haukuweza kuja na mchanga, haukuweza kuja na mchanga, your sacrifice on this altar will speak for you in your village. Your sacrifice on this altar speak for you at the place where you are constructing. I say your sacrifice on this altar will speak for you at that place of work. Hata kama kuna mchawi wa aina gani, lakini kwa sababu leo Mungu ameongea kuhusu mambo ya mchanga, jiconnect na hii madhabahu and let this altar begin speaking. Say my amen. I want you to go to your pocket once more and get a sacrifice. If you can get 500, if you can get 2,000, if you can get 1,000, come quickly. Come quickly. I just need Asha Moja and Saidia Namashi. I want to speak a blessing over you. Just get something into your hand very quickly. Very quickly. If you're believing God for that land, get something. Run quickly. Quickly. Father, in the name of Jesus, I decree today, I decree today, let this altar begin to speak. Wachaneni naye. Mungu amekutembelea. Wachaneni naye. Ako kwa madhabahu. Umetosha. Umetosha. Okay. Very quickly. If you're the first one, you can come quickly. Come quickly. Whatever you are trusting God for today, my brother, I want to connect with you. You have been trying, but nothing has been moving. But from today, may the land receive you. May the land open up its arms to embrace you. Anything that has rejected you, may it receive you. Drop it here. God bless you. Drop it here. God bless you. That is your soil. You're a chunker. Father, in the name of Jesus, I release a blessing into this soil. In Jesus' name. Amen. Tujaraka, tujaraka, kila mutu. Get something into your hand. If you believe that tonight your soil must be healed, drop it there. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Come quickly. God bless you. Everybody, make sure you attach yourself to this altar because I'm about to give you a very important instruction. God bless you, sir. Mungu akubariki. Chochote ambacho unafanya, Mungu akibariki. Let your doors be open. Just get something into your hand and come with it and drop it on this altar. Very quickly. Shanda Bogota Lalaza. This is your soil. Father, in the name of Jesus, I command right now, let thunder strike everybody that rises against you. I bless this soil. May the soil receive you. In Jesus' name. Amen. God bless you also. Amen. In the name of Jesus, I speak a blessing on this soil. In Jesus' name. Amen. Randa Boseke Lebekaya. Rika Baba Baba Shando Leboyata. I speak a blessing on this soil. Break every curse against you in Jesus' name. Amen. Just drop it there. I speak a blessing on you. The work of your hand, I speak a blessing in Jesus' name. Amen. I speak a blessing on this soil in Jesus' name. Amen. Just drop it there. I speak a blessing on you in Jesus' name. Amen. Sema amen. If you're still getting something, just get it. Let me show you something here. And this is what you're going to do. After this service, ukienda nyumbani, Bwana asifiwe sana. Hata kama utapata nafasi uende kwenu, pick up your soil and speak to it. Sema amen. Amen.
The word that you speak into your soil defines what the soil will mean to you in return. Sema hallelujah. Amen. Sema amen kwa Biblia. Sauli alienda kwa Samueli kutafuta punda, lakini wakati alipokutana na prophet ama Samueli alimpatia kitu tofauti na kila alichoendea. Mungu akaniambia, umekuwa unatafuta pikipiki, lakini Mungu anakupatia magari. Amen. Mungu alinionyesha very clear, nikaambiwa nikwambie kuna mali ambayo Mungu anaweka kwa mikono yako.
na Mungu anaenda kupatia kibali na watu wa hali ya juu. Kwa sababu kuanzia leo vile nimesimama kwa madhabahu ndio mwanzo wa mabadiliko ya maisha. Amen. Na Mungu anasema ya kwamba your family has gone through a lot of pain. You have faced a lot of opposition. You almost lost your life. But God has preserved you so that you can see. God says, shame has been taken away from you. Yes. You will not worry about the things you're worrying. Yes. Because God says from today, He's changing the location of your residence. Mm-hmm. Your life is standing at 360 degrees. Mm-hmm. God says the storm is over. Randa uchukue mtungaji muende naye pale unajenga nyumba yako. Sababu ni kwamba nilionyeshwa mzee, na huyu mzee alikuwa amevaa kofia ya Kiislamu na bakora, alikuja akachukua jiwe mahali unajenga nyumba, na kuna vitu alizungumza, and from that day you have always had a struggle. So Mungu akaniambia kwamba your money has been under an embargo, but today the embargo has been broken. Your house had to be precision. Before 3 months are over, you will have completed your house. Kuna pesa ambayo ninaonyeshwa kwa ofisi ambayo unafuatilia. Na ninaona ukimbuko mwana wa ofisi wananga. Nimepata wakati nilikuwa naomba nikaonyeshwa pale ya blue. Na nikaambiwa kwamba hapo ndipo kuna barua ya kumaliza mambo yako. Na Mungu anasema kwamba siku ya tatu imebaki. Inaachiliwa na kupokea. Sema amen. Sema kwa sauti amen. Hiyo mama, huo mafanya nini? Hiyo. Sema amen. Hatuna godfather, hatuna connection, hatuna mtu ambaye anajulikana mahali popote, hatuna yule ambaye aliyetutangulia ndio tukuje. Ni sisi tu na Yesu. Na kama uko hapa ni wewe tu na Yesu, today may your life take a turnaround. Amen. Wakikuuliza hii mambo umetoa wapi, hii vitu umetoa wapi, waambie tu ni mimi na Yesu peke yake. Sema amen. Nimekuuliza huo unafanya nini? Eh, Mungu ameniambia nikuombee. Na wakati nimeonyeshwa kwamba you are on a trip, an international trip. Na Mungu akaniambia nikuambie, because I saw something, it was something very funny. Nimeonyeshwa shamba, then nikaonyeshwa shamba na nikaonyeshwa ingine. Lakini wakati nilipopelekwa, I was taken in a place where there is a junction, then I was taken on the left side. Na nikaambiwa nikuambia kwamba there is something that you have been desiring,
And kila wakati you are about to hit the breakthrough of the thing, there is always a setback that comes. Unanielewa? Mungu akaniambia kwamba uanze kuhesabu 2 months from today. Kwa sababu God is opening a unique breakthrough for you. Amen. Sema amen. Amen. You have a son. Yeah. Where is he? Yeah. Mungu ananiambia kwamba you should pray for your son. Unaelewa? But this one I will not say it before the congregation for security purposes. But God is saying that I should be able to pray for your son. And I say my couple, the things that you've been crying about your son, God is going to reply them. Unaelewa? Mungu anaenda kujibu. Na Mungu anasema ya kwamba siku ya leo ni siku yako ya kukumbukwa. Mambo yako imefunguliwa. Sema amen. Kila mtu ana mikono juu. Father, I pray for your peace. We want to pray that the anointing that is in this house will go with us to our homes. I pray that those who are trusting you for land, release their land. Amen. Those who are trusting you for promotion, give them promotion. Amen. Those who are trusting you for opportunities, give them opportunities. Amen. Baba, kuna watu ambao wamesimama ili kuwapinga watoto wako. Ninasimama kinyume chao. Baba, ninaomba vile Musa alisema, ikiwa mimi sio nabii ambaye umeitwa, wacha mchanga ikapanue mdomo yao yake na ikameze kora pamoja na kikundi chake. Siku ya leo ninatangaza kwa ile kanisa, kila mpinga Kristo, kila kora anayeinuka kinyume na watoto wako, mchanga ikapanue kinywa, ikameze katika jina la Yesu. Anayekupangia kifo, anayekupangia mauti, anayetengeneza jeneza, anayechimba kaburi na shimo, anayepanga barua ya kukufuta, ninatabiri siku ya leo mchanga ikapanue kinywa, ikameze in the name of Jesus. Father, we pray that you bless your people. Father, we thank you. How many of you here umesema, nimesikia neno, I wanted to sow a seed, I wanted to give something on that altar, but I don't have. Inua mkono juu. Na mwingine unasema, I wanted to sow a seed on that altar, but kile niko nacho, sijui kama Mungu atakubali. The first time nilisema Mungu haangalii kile unatoa. Anaangalia the motive behind your giving. Sema amen. Amen. So nataka nikuombe leo. Wewe ambaye unasema nilikuwa nataka nitoe kitu kwa hii madhabahu, na kile niko nacho, kwa sababu nataka kila mmoja, Bwana asifiwe sana. We cannot speak about the altar and the soil and you go home without touching this altar. If you touch this altar will go to where you are. Say my amen. Let me give you a very simple illustration. Mtu akija kwako mzee na achukue mchanga ya kwako na apeleke kitu. Bwana asifiwe sana. Tuseme kwa mfano uko na shamba ekari ngapi? Ekari 20, ekari 100, ama ekari 50, ama ekari 3. Mchanga ambaye imepelekwa Kitui kwa mkono inamaanisha kwamba hizi ekari 20 zimeenda wapi? Kitui. So some of us we need to bring back our family land not on the altar of the devil but on the altar of God. Sema amen. So kila ambacho unaenda kufanya ni hii. If you have something or you may get it in the course of the week, you will put it in the envelope. Write your family names in that envelope and come with the soil. Hata kama ni Jumapili. Bishop atakuombea. Sema amen. Get along with your offering and bring it and God will listen to that prayer. Everybody, don't miss. Kwa sababu what you put on the altar will speak for you. Say my amen.
So kama uko na kitu ambacho kilikuwa ni kidogo, want you to come with it, just come and do it. Just get it. Just get it. Don't look down on yourself. It is God who looks on you. I don't want to leave it. Now, ulamba anasema hana, pia come here. Just come and touch at this point and go back. Walamba umenyoko, just come and touch it and go back. Father bless you. God bless you, mama. God bless you. God bless you, my brother. Just touch it. God bless you. God bless you. Everybody, make sure. Hata kama hauna, just come and touch this altar. Everybody, God bless you. I release these blessings. May everywhere, may every welcome. May every well that was closed be opened in your life. I release it in the name of Jesus. Father, we thank you. I speak a blessing upon your children. I command every divine connection, every divine opportunity. Whatever was closed against them, Lord, I pray that you open it up. I command favor to locate you right now. Ninatangaza leo. Kila madhabahu iliyokuwa imejengwa kinyume na mchanga ya kwenu, hiyo madhabahu ninaibomoa. Ninaiachilia siku ya leo. Ninafungua maisha yenu. Ninatangaza leo. Hii madhabahu ikanene kinyume na wale wanaopigana nanyi, wanaopigana kinyume na jamii yako. Mchanga ya kwenu ikapigane, ikapigane katika jina la Yesu. We release the anointing, we release the power. Father, we pray today, connect them to greatness, connect them to open doors, connect them to open opportunities. In the name of Jesus, we decree today that, Lord, my Father, let every well that was closed be opened. Maybe you are sick. I want to pray with you. I want to give your life to Jesus. Come on. Okay, wewe ni mgonjwa na ungependa uombewe, inua mkono juu. Shika mahali unapoumwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninatangazia watu siku ya leo, kisima cha uponyaji kiteremuke juu yao. Ninavunja kila mamlaka yote ya magonjwa, navunja kila uwezo wa shetani. Baba, ninakemea katika jina la Yesu Kristo upate kushindwa.